Na bila shaka basi mtazamaji, straight out kutoka eneo la Sop Nandi ambapo kinara wa Kenya Kwanza Naibu William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua na Justin Muthuri na wale viongozi wengine kina Musalia Mudavadi, Wetangula na baadhi ya viongozi kutoka eneo hili wakiweza kunadi sera za Kenya Kwanza. Wanafahamu siku ya leo basi watakuwa natua katika kaunti ya Eldoret ama iwasingishu katika eneo la Eldoret ambapo kutokuja kuwa na mega declaration siku moja baada ya kinara ODM kuzuru eneo hilo. Hivyo basi kwa sasa hivi wako katika eneo la Nandi, and of course ukitazama hapo ni Speaker Justin Muturi akizungumza. Nitaendelea kukupa taarifa zaidi. Zimesalia chini ya siku saba, siasa zina chacha zaidi na kunoga. Hii ndio ile wanaita climax. Hivyo basi nitaendelea kukufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe kwenye TLZ Media Kenya nikikupa taarifa. Maswali na Wakenya. Akatoroka debate ambao Wakenya walikuwa wanangojea ndio waweze kujua kama watamwajiri kazi ama atampeleka nyumbani. Akasema ataenda wakamuulize swali kule Jericho Social Hall. Hapa huko ametoroka. Sasa hapa mzee mko na haja ya hiyo mtu mema. Ametoroka ile debate ambao angeuliza maswali, eh? Akatoroka. Akasema ataenda kufanya nyingine social hall Jericho ati na wananchi amejificha tena kwa kichaka. Alafu hii naona anataka